Rais wa Marekani wakati huu anakiri kumaliza vita nchini Ukraine, lakini pia katika ukanda wa Gaza si jambo la mara moja na ni jambo gumu kuliko inavyoonekana. Rais huyu wa Marekani Bwana Donald Trump anagundua kuwa kampeni ya ushujaa juu ya mikataba ya amani haiwezi kuleta mafanikio ya haraka huku vita vikiwa vinaendelea. Wakati Trump akipiga hatua ndogo zaidi Jumanne kwenye mpango wake wa amani kwa Ukraine, usitishaji mwingine wa mapigano ambao alidai sifa zake za kibinafsi ulivurugika. Israel ilianzisha mashambulizi mapya dhidi ya Hamas huko Gaza na kuua mamia ya raia. Lakini hata baada ya kumaliza tu mazungumzo kati yake na rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba hakutakuwa na mashambulizi, lakini pande zote mbili, Urusi ilifanya mashambulizi dhidi ya Ukraine, kadhalika na Ukraine nao wakaamua kufanya mashambulizi dhidi ya maeneo ya Urusi, lakini ni yale ya ndani ambayo zamani yalikuwa chini ya Ukraine. Wito wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye kwa kiasi kikubwa haubadiliki, wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akirejelea kwenye vita kamili, uliangazia viongozi wawili ambao vipaumbele vyao vya kisiasa vinaweza kuchukua nafasi yake. Hivyo ndivyo hali ya kijiografia isiyo na matumaini inayosimama katika njia ya ndoto ya Trump ya urithi kama mtunza amani wa kimataifa, ambayo alitabiri kuwa ingetimizwa mara moja tu atakaporejea katika ofisi ya ikulu ya White House. Wakati akiwa katika kampeni zake, rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump alisema kwamba baada ya kuingia tu madarakani ndani ya masaa 24 atakuwa amemaliza vita vya Urusi na Ukraine. Lakini tangu mnamo Januari 20 alipochukua mamlaka kama rais wa Marekani, hili halikuwezekana. Hata hivyo alisema kwamba atamaliza pia vita katika ukanda wa Gaza, lakini nako kunaonekana ni kugumu. Kuna dalili zinazoongezeka kwamba malengo ya Trump yanaenda zaidi ya kumaliza mapigano kwa amani na usawa ambayo inaweza kudumishwa. Kufanya mazungumzo na Rais Putin kunazidisha hofu ya serikali ya Ukraine na washirika wake wa Ulaya kwamba Trump anaona vita kama kielelezo cha azma yake pana ya kukaribiana na Moscow. Hii inampelekea kuona mzozo kupitia lenzi ya Kirusi, na inaeleza kwa nini alimsuta rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hadi akajiandikisha kwa mpango wa siku 30 wa kusitisha mapigano na Trump, lakini alimsifu Putin alipokataa kukubaliana na Volodymyr Zelensky katika ikulu ya White House. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonyesha ishara wakati wa kikao cha wajumbe wote cha muungano wa wana wa viwanda na wajasiriamali wa Urusi mnamo Machi 18 mwaka 2025 mjini Moscow, ambapo Urusi kupitia Rais Putin alitembelea kongamano la kila mwaka la wafanyabiashara wakuu wa Urusi kabla ya mazungumzo yake ya simu na Donald Trump wa Marekani. Makala inayohusiana na Putin imetaja upuuzi wa Trump kuhusu Ukraine na sanaa ya Kirusi ya mpango wa hapana. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kwa sasa ni Urusi ambayo imeshinda katika kila jambo kutokana na vita hivi ambavyo rais wa Marekani Bwana Donald Trump anadai anataka kuvimaliza. Wakati huu Urusi imeweza kujimilikisha maeneo ambayo Ukraine inataka kuyarudisha katika ardhi yake, na haya ni pamoja na Crimea, Luhansk, Donetsk, lakini pia na Zaporizhia. Lakini wakati huu Bwana Trump anashindwa kumaliza hili kutokana na kwamba Urusi haipo tayari kuachilia maeneo hayo. Lakini kwa upande mwingine, katika ukanda wa Gaza, kuridhia kwa Washington katika kurejea kwa Netanyahu kushambulia Gaza, wakati huo kunahitimisha juhudi za mjumbe wa Trump Steve Witkoff kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka na mpango wa awamu ya pili kuelekea kumaliza vita ambavyo ni kikwazo kwa lengo kuu la utawala, ambapo makubaliano ya kihistoria ya amani kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu. Lakini mashambulizi mapya ya anga ya Marekani dhidi ya waasi wa Kihouthi wanaungwa mkono na Iran nchini Yemen, ambao pia wanapambana kwa ajili ya kuitetea Gaza, sasa bado kunatengeneza mazingira mengine ya ugumu kwa Donald Trump katika kumaliza vita hivi. Hata hivyo, katika kipindi ambacho waziri mkuu wa Israel ameeleza ni kwamba amesema wakati huu ataendelea kufanya mashambulizi, lakini pia mazungumzo ya kumaliza vita yakiwa yanaendelea, lakini kamwe hatoweza kuacha kufanya mashambulizi, kwani kuendelea kuacha mashambulizi kutazidi kuwafanya wapiganaji hao wa Hamas kuendelea kuwa na nguvu zaidi na hatimaye kuja kufanya mashambulizi kama alivyosema katika siku za hivi karibuni sababu za kufanya mashambulizi huko katika ukanda wa Gaza.
Inaonekana rais huyo wa Marekani bwana Donald Trump anashindwa kuendana na namna ya utatuzi wa migogoro mikubwa kama hii. Ni wakati ambapo kila upande unaonewa, lakini ni wakati ambapo kwa upande wa Israel inaona inahitaji zaidi kuchukua maeneo katika eneo la ukanda wa Gaza kama moja ya malengo makuu, na waziri mkuu Netanyahu amesema lazima malengo yao yatimie. Kadhalika na hata upande wa vita ya Urusi na Ukraine, rais wa Urusi Vladimir Putin anasema lazima malengo yatimie, kwa maana eneo lote la Donbas liwe mikononi mwa Urusi, lakini Ukraine isiwe mwanachama wa NATO, kadhalika isiwe mwanachama wa Umoja wa Ulaya, lakini pia asiruhusiwe yeyote kuingiza silaha ndani ya Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na bila shaka una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea